Yes, mjambo, habari yenu wandugu wapendwa. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Tunashukuru sana kuona muko pamoja nasi katika usiku huu wa leo, na tunasema kabisa ongera kwenu nyote wazawaza watoto wa mama. Leo mjini Washington kumesainiwa signature ama saini nzuri sana ya amani ambayo imetiliwa sahihi mkono na kundi mbili, Kongo na Rwanda. Yani wakuu ambao wamekuwa wamesinye kabisa kwamba usahihi wa amani umekuwa. Ni kitu gani kinachotakiwa? Ni kusema mkataba wa amani wa DRC na Rwanda umetiwa saini Ijumaa hii mjini Washington. Sasa kazi yetu inaanza kweli. Huyu ni msemaji ama ni Therese, ni mama Therese Kaikwamba, anasema sasa mosala ebandi. Anasema Kaikwamba Kishasa na Kigali ndio wametia saini makubaliano mjini Washington. Baadhi ya mambo muhimu ya mkataba huu: heshima kwa baadhi ya mambo muhimu kwa mkataba huu: heshima kwa uadilifu wa eneo na kukatazwa kwa uhasama. Ni kusema wamesema ya kwamba kila nchi inabidi iheshimu eneo yake. Ndio maana ya hii Kiswahili hapa. Kila nchi itaheshimu mkataba huu na itaheshimu eneo yake. Kila mtu na mpaka wake. Kutojihusisha. Donc ni kusema hakuna mambo ya kuingia mu vie prive ya nchi ingine, kutozihusisha. Upokonyaji silaha na ujumuishaji wa masharti wa vikundi visivyo vya serikali. Ni kusema nini? Ile magroup d'armee zote zenye hazijulikane na leta ya Kongo, sijui kama mnasikia mzuri, ile magroup d'armee zote zenye hazijulikane na leta ya Kongo, zote zinatakiwa kufanyiwa nini? Zinatakiwa kukimbizwa, ndio wanasema. Donc kibale wote wenye banajiita kwamba wao ni wazalendo lakini si wazalendo, bale ba ADF, bale ba nani na banani, bote batanyanganywa silaha kwa nguvu na kupigwa. Lakini ni cooperation yenye inaitwa CONOPS. CONOPS ni cooperation ya Rwanda na Kongo kujitia fasi moya kupiga magroup d'armee zote zenye zinatumikia mukongo zisizo julikana. Hapa ndio vile banasema. Donc ni kusema banapasha kudesarme ile magroup d'armee zote. Kuanzishwa utaratibu wa pamoja wa uratibu wa usalama unaojumuisha CONOPS ya tarehe 31 Oktoba 2024. Ndio vile ilifanyikaka ile CONOPS ilianzishaka.
kurahisisha kurejea kwa wakimbizi na wakimbizi wa ndani, wa nje na wa ndani. Donc ni kusema Kongo inapasha kupana ba refugee Rwanda benye biko mu Kongo barudie kwabo kupitia ACR. Hapana ile bukaramusi yenye M23 inafanyaka, inanyanganya makarte ya batu, inafanya nini, asemi iko narudisha bakimbizi. Ile ni bongo. Bale ni seso, donc ni babandi. Donc unaona mtu anavamia tu benzake, nyie muko bakimbizi huku murudie kwenu. Bile Wilingoma banakwambia ile iko wengi unapasha fanya ile kazi itafanyika na ACR pamoja na leta zote mbili. Mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda. Donc ni kusema economic, donc ni kusema mambo yote ya ndani Rwanda na Kongo itakuwa inaichangia. Batakuwa wanachangia, ni kusema batakuwa wanachangia majiwe. Donc ni kusema kama shi tuko na majiwe, Rwanda ayo itasukula ile majiwe inaenda yujisha. Shi tunakuwa nachunga watuletee franga. My God, vitiko matata. Mtazamo wako kama wewe mwananchi ni gani? Katika aya makubaliano ya DRC na Rwanda, wewe unaviona namna gani sasa kwenye weye uko kule kote kwenye unapita? Donc unaona kama bana ile neno nyolisikia Muhozi ule mtoto wa Museveni anasema ye atapiga bazalendo. Unasikia ile neno na ulisikia nasema njoo hii signatire. Donc ni kusema bazalendo munapasha jiandaa sana na kukusanyika pamoja mwingine bote muradi juu musainiwe kwamba muko watu munaojulikana na leta. Ni kusema nini? Bale ba autodefense bote binya bajulikane na leta batakuwa désarmé, na bakikatala kuwa désarmé ni kusema ile siku bana bapiga bila kubahurumia. Aiko M23 tunju itatoka muinchi, na wale wote bashatumika na M23 wote watatoka kuinchi. Donc ni kusema M23 nayo inapasha acha eneo zote immédiatement na kwenda mpaka Rumangabo kwanza. Ndio vile vitu biko. Kama abapendi nao wanapigwa hapa sasa, ndio kazi inaanza sasa, filme inakuwa kabambi. Eske M23 itatoka umavile yenye ishaka kamata? Eske bitaendeka namuna gani? Bale ba kadre ba M23 bako natafuta kazi, banaanza uisha benzabo juu ya kutafuta kazi, batafanya nini? Bataenda wapi? Bitakuwa aye problem? Nawe utupatie jibu. Leo kabisa bitu biko kwanza hivi. Bitu kwanza biko bien. Hakuna matata leo kwa hii saa yenye tuko tunaongelea. Bitu binaendelea kwanza kuwa mzuri. Tunaendelea kufuatilia kwanza vya Washington, sawa vile tunavyo waambia kama Washington mambo iko matata. ADF Nalu iko inaua watu sana munivo mbalimbali za Ituri, Beni na finginepo. Inaendelea kuua watu. Leo Butembo mwai magharibi 18h banasema kesho hakuna kazi. Hakuna kazi. Juu ya nini hakuna kazi?
banasema population inasema tunapinga kauni ya Uganda ya kukia kutuia batoto yetu. Banasema kabisa takataka tunapinga la patrie ou la mort. Uganda sasa ayo ilitangaza wazi kama inataka pigana njo na bazalendo, inataka pigana njo na uzalendo wote wa nchi ya Kongo. Donc ni kusema bazalendo nao banajibia juu ya Uganda, banasema ewane hatutaitiko tupigie kwetu. C'est-à-dire que kama we njo elema dire mwa hii Afrique, kuya sasa utupiganie kwetu. Wa mwisho atakufia mbudongo yake. Donc ni kusema UPDF njo banatoa tangazo kesho samedi hakuna kazi yoyote muvile ya Butembo na kando kando. Comme toujours, nous exigeons le départ immédiat de l'armée ougandaise. Population ya Congo, population ya Butembo inatangazia batu yote, ba commerçant na ba commerçante, ba mama na ba papa, vijana na wadada, watoto na wote. Yani hakuna kazi siku ya kesho. Ndio vile banasema selo matangazo ya société civile ya uko Butembo. Wanasema kabisa ange nyoke sikulume bwana. Juu mambo iko mbaya. Muhozi alitangaza ye mwenyewe kama anatapiga sasa bazalendo. Sasa najuliza, utenda piga batu biko mwinchi yabo? Unenda piga batu benye biko na mwinchi yabo? Ulishindwa piga M23 ba étranger benye balikuya huku kwetu kutuvamia. Unasema sasa weye uko pomba unatapigana sasa na bazalendo batoto ya nchi. Mwase mutachangana we na gouvernement yako, mutachangana we na FARDC mpige. Lakini muko na bazimu, hii ndio wanaita bazimu. Baada ya kusinye makoro katika nchi mbili, donc signature d'accord de paix, DRC Rwanda, baada ya kusinye hii makoro, wa ministre wote mbili walienda kuonana na Donald Trump. Baenda kuonana sasa mu Maison Blanche, ndio baliingia bakabakaribisha sasa pale, na bakaenda sasa kukamilisha sinyatire zao mbele ya Donald Trump na kuambia kabisa tumekubaliana amani kurujea. Na hapa Trump naye akawaambia ewane hakuna vingine, mubitie mu acte sasa, mu matendo. Yani mubitie mu matendo sasa binye munapatana. Babeti musizozane juu ya kitu. Na mimi nishapata zangu, ndio Donald Trump anabambia I have received my money. Nishapata my money yangu. Shachazo posheni. Mwenye musiendelee kupigana, msiniharibishie kazi. Munaona mimi nataka ikope ni yangu, mimi nataka nilete amani mu este, juu ile oro iko kule na ile ma coltan ma cobalt zote mimi napasha kuzitengeneza. Hii ni kaini ya Donald Trump, ndio alienda kuambia aseme mimi naona sinyatire zenu jinsi zilivyo, musikorogane nye muache tu kwanza mie nifanye kazi yangu. Trump yeye iko mufaida zake, musimuharibishie faida zake. Anabambia wane musinyaribishie mie faida zangu. Weye M23 toka kimbia, wende mbali kabisa, usingie mprobleme yangu papa. Kwamba anasema ndiyo papa, tunasikia, nitafikisha kabisa ujumbe kwa kukulu kule
presidence kule, nitafikisha ujumbe na mtoto wenu atasikia yule Kaikwamba naye anasema. Donc unaona kama Ameriki inacheka, banasema antuka hapa ni danger. Sasa M23 ilikwisha tangazo inasema no, shie hatutatokaka mpaka siku Yesu atarudia. Ase mpaka siku Jezi atarudia. Sasa tunajiuliza, sasa Yesu alisharudia? Ulizo munipe jibu. Eske M23 abatasikia haya? Ulizo munipe jibu. Banasema hivi accord de paix M23 sasa inayo inasema hivi. M23 ayo inatangaza hivi: le Rwanda devient désormais une partenaire officielle de la RDC au même titre que Ouganda via UPDF. Les RDF mèneront des opérations conjointes avec les FARDC pour traquer les éléments FDLR. Unasikia, hii ni tangazo inatoka ku M23 ku AFC. Njo banatangaza, wanasema tangia sasa hivi tuko tunaongea, Rwanda na Congo binakuwa na umoja. Gouvernement congolais, gouvernement rwandais binakuwa na ile banasema solidarite, umoja ya na sawa sawa na Uganda. Na hii umoja yao ya kupiga njo donc batachangana basoda ya Rwanda na basoda ya Congo, batachangana bapige FDLR. Filme kwa matata. Tena banasema hivi: mais entre Congolais, l'avenir proche s'annonce tandis une obscurité passagère. Espérons-les. Mwanisikia bandugu yangu, hii ni tangazo yenye natoka mujenese ya AFC. Tshisekedi a dit sans contrôle, des dizaines de milliers de soldats burundais et des renforts FARDC sont envoyés à Uvira. Des mercenaires occidentaux liés à Eric Prince sont déjà signalés à Walikale. Mercenaires. Face à cela, l'armée révolutionnaire congolaise ARC, dirigée par général Sultan Makenga, est en ordre de bataille. Cette fois, la marche se fera jusqu'à Kinshasa. Au banasema kwa ajili ya hayo, donc bao wanataka sasa pigania FDLR, ndio make iko mwele sans. Aseme kwa ajili ya hayo wao wanaendelesha tu vitabu mpaka Kinshasa. Unisikie masikio ya kufa, masikio ya nini ya kufa. Banasema seme balishati ya basoda ya Burundi Uvira, bengine balitiliwa Walikale, ba mercenaires blanc balitiliwa Walikale, lakini abo kumawazo yabo na maisha yabo banasema abo abatatoka, abo batafanya nini? Batapigana mpaka mwisho. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, niko nafanya uchambuzi wangu na maono yangu. Sasa tunataka tuulizane sasa. Ukitaka tu kuingia familia yetu, utaponda pale kwenye wanaandika Oli Official chini ya titre, na hapo utapata namba zetu, na hapo unaweza kuniunganisha kabisa. Wana tunaongea tena mzuri sana. Et grâce à l'accord de Washington, plus personne ne pourra
accuser le Rwanda. Banasema sasa kufuatana na hii sinyatize zinafanyika. Hakuna mwatasema tena sema Rwanda njiko na tuatake nini. Hapa maki nakuwa ni Kongo FARDC na Rwanda banachangana, banapiga FDLR na magroupe d'armée zote zenye ziko azikubaliwe na leta. Vile banasema mimi niko nasoma byenye biko na niko nasema byenye binaonekana kumtandao mbalimbali. Kisha mimi nafanya na mimi kitu wanasema commentaire yangu. Nikuulize sasa ndugu yangu ambaye umekuwa pale kwenye huko, unavisikia unaviona operasyon bapige FDLR inakuya. Bazalendo mutapigania FDLR na nchi yenu haiyakombolewa? Jibu inakatala. Sisi wazalendo tutapigania kwanza nchi. Donc ni kusema ule mwenye alisema tapigana na wazalendo hachikazi sasa aanze naye. Aanze pigana nabo, tutayua nyoka haitatuluma. Tutaendelea tu sasa kufanya nini? Kujichunga. Wazalendo biko hapa juu baokoe nchi yao. Pingine vyote hatuvijui. Sikia tena hii tangazo gisi nasema. Alerte ya Butembo. Raia na simama.